Naitwa Imani Nobat Kayula, mfanyakazi wa Easy Garden Company Limited Tanzania. Nataka nikuoneshe katika mradi ambao tumeufanya wa kawe. Hii ni timu yako yangu, vijana wangu ambao tumefanya nao kazi, mfanyakazi wenzangu katika kubadilisha mazingira haya ya kuishi tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Mradi huu ulianza mwaka 2019 mnamo mwezi wa 12 tarehe 2. Tukawa tumemaliza katika uandaaji wa eneo, tukaweka mbolea, tukaweka topsoil, kupiga levo pamoja na upandaji wa majani. Kuanzia mwezi wa kwanza tulikuwa kwenye maintenance, yani matunzo ya bustani ya garden, mpaka kufikia mwezi wa tatu ambapo tunakaribia kukabidhi mradi huu mnamo tarehe za mwanzo kabisa za mwezi wa 4 mwaka 2020. Na mradi kama unavyoona umekamilika. Tumefanya grass cutting kwa mara ya kwanza. Tumeshapanda maua pamoja na miti. Na hivi sasa tunakaribia kukabidhi mradi huu ukiwa na muonekano mzuri kabisa katika nyumba za kuishi. Hapa ni Kawe Beach, wilaya ya Kinondoni. Na kama unavyoona mradi umeendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Tumepata changamoto za hapa na pale. Lakini paka sasa tumejitahidi na tunakaribia kukabidhi mradi wetu ukiwa safi kabisa. Shukrani zangu za pekee zirudi kwa kampuni yangu ya Easy Garden. Pia nimshukuru kiongozi wangu mkuu, director wa kampuni yetu, Nicholas Mutashoberwa. Amekuwa pamoja na sisi, ametuelekeza, ametupa mwongozo mzuri, ametusaidia pale tulipokuwa tunakaribia kushindwa mpaka kuifikisha kazi hapa ilipofika. Pia nimshukuru meneja wetu Nobat Maroko, ambaye amekuwa ni mshauri mkubwa wa kazi mpaka hapa ilipofikia. Niwashukuru pia wafanyakazi wenzangu wa Easy Garden Company Limited. Sitaweza kumtaja mmoja mmoja, lakini kwa wote ambao wamefika kuja kututia moyo, kututembelea, kutushauri, kutusaidia. Kipekee kabisa nimshukuru Grace, amepambana vizuri na kutusaidia kwa designing mbalimbali za hapa mpaka kufikia hapa palipofikia. Nashukuru sana na Mungu awabariki.